Thank you.
Thank you.
Terima kasih.
Kayo
rapih lihat suka hukum. Marhaban. Rijalu tau karibala lafu na ya wana hujah mutangweni. Wajoka wana wajewake wazaze wajewake makoko isha Allah. Rihuru mastehi wadahoni hama zakani zirubu iweni mutozale zirubu yeto wadahoni iwewendeha lola rawa kojo huna kuchirawa kojo huna abogaini kukutuwa mutole ambiyo ya parise nchi huwa wizana hama zakani zirubu rija banu haheri rija banu hajibiwa rija banu hofurahi ribadia wana habina wa hamada mluwa wa sukani ikawa hamada mluwa wa sukani uko mwone mana nyawa muna sukani mwone wa wana habina ena nigo ena uso auka hazaba wale kujitamane halelejea hamanezi yopi mfunguni wana mina woyi woyi mtunuwa mna mtuhamadi na hasana mna jao awane da hoku mna male la mao wabahani wana mina woyi yena wajomba yena mjomba mshambundu na paskani yena mjomba mna damuyi wana mina woyi yena watanya wana washe mwanaisha tahali na rakia hali na asanta mbae na dhani ikawo asanta mbae uko mwende mwana kushwa akubaho kurekishwa wazaze mdazesha ta muhamadi wa mramana wame kwa nimuwa wana wana wako mwondo woda huni kahani mwanami na raka ena usoe na niko na mwanami na yoko harikiha aukaha njafungu ni gome ahumalezi ya hunu haero mwani kwa kidoni wa mwana bambi pia halalia haarengye kwa wajuwao haarengaye kwa wajuwa malezi mema hajiguriza hoda honi hainyamwe mbeza mihandu wanyi shifa zembia wana haramase hata poshoni ahuwa haruma wa mraya wada nzili majirani mema mazahini mema walele mro au kape malezi mwanami na arbalia unja kukuni leo yaone malezi onyaka inana wada nzili wanamina hapa arwani mzazale wanamina kwa mwenye daho wanakuku wa hadiri wanaesha wa mati nizate mkuleni wana Fatima na wana Mariama wa faka iho walino mwa ugonu hauka ya mwama na zakajamu wanamina ene wananya wana washe hauka kwa mwurangi yao usoni mwendo neni wana wasefu lamani wakujua hili za robo za kansi wakuzikunga mkawo hangawa za robo za mila zimu mwanamina wengwa nanya mamko mwuri wengwa nanya asanati wapela kwa mku na eno wananya hawa tipia kwa mwana kwa mwana mga ejezika kemaro nanti mamza yefami yenyaku ni hajabushi ikawo uwe manzima wabisango nzima efikira ya nzima kwa jambra nzinziani mdazamina auka mwanamina dafune hunu weye hatishi yeka nani haini ampara ya kajashi na yewe nda nanseho na mjilio nanseho yu anda majema manabala hakubali
jauh berhenti ke rumah wangi. Mana kena ada seneha ke sukun ini, hari ke kata, yenang jomba, mzaki wangaj. Yenang jomba, Abdillah wahadini. Yenang jomba, Shafiuna na mzemuji wa pakari. Izode zitu adaho. Ikao, waratu, wajomona, wajomrengi mapatua, isha Allah. Mwanami na ena wanauma hae. Izo pia hazitu, lelo, kibuzi wana. Nurudini wa mjali. Nemda huna unu haraka haraka, wasaidi Mansuri, wa Mansuri, wambuzi. Gam jauh di wajah si hawa nama hanyu, hawa nama hanyu. Marhaba. Marhaba, manami nakasina kau cuma marhaba. Ya humtekelezani hefraha, lalu niyo korohoni mari. Rirumwa, rika huja, rihadis. Hamahaba. Ya shingazika, ana mahaba ya shizu. Aukake wanawoi, hata wakitiji vanu ele ya sombe. Zihadisi zinu, ya uja hahali asa, shayo bihante lexi, epa, pabo mongoro, uza msaba. Shahanza, mungu hamza ulia wana, lena maisha ya iho, hanza ya wani sepa, yemila, kajaini waza, hali asa ya huwa mazao, hali asa ya lenyaho, yewe mbraya, nana, epa jirada. Waongo wangu hamrina pandewo, watukuza wa ya shuku. Ya mwanamka ya wambedizi waijasa na amerudi kibaraka hudahoni lai ya vume mka ya havunu rivunu si mchi hauka haiti mwanamka utokja vana kakwa kreza rivunu shahamu rivunu raikani ikawo mkumu jowarida wana wajewari reje ibaku wazikishe Mada na tashidini uhamuda Saadi wa Abdillahi Uhamuda Zegonie Nana wada kikartu masimunisha Juu zaidi Naregeza nalaka Narifune hiku Narishiliana emahaba Na akemeji Emahaba na akemeji Zegobo balaoni Nazumunde zike haushashi Rija wangu ribali ya bisu. Rija mshuti wa mbanzali ya mkambeni ziri wa mbusu. Riwambea mtu umuri nile. Riwambea mparana na mshiliyano. Aka kukiesi mtu hanza riparana mshiliyane. Halika kena maya huwa na kweli. Wamebini. Yatoka kwa mbatari ya waduze. Rawa ya dote hata watu. Rizoka uja, kusika mbari ni waza. Rijeri tekeleze hauka mbuni ya mahata. Kyo munga na nabahasha fahila. Marhaba. Leka mtolaba ni wajamba la hansiwa ni wajamba ni baraka. Nuwanwa mraya ni majirata. Zonde za suwa ya kuzunu baraka. Rimusu mkambelisi, wamaesha wa daima, wanzana wanzana wa amerdini na mkaya wa mbelisi. Juu zaidi, ziwi mambo mitano, lekartola, hansi wali, mbukshu wa sayidi wa Abdillah, wana rahma. Wazazi wa kanga wa baraka, wadoto ni hamaza kazi zuku. Karena anda jemput kau mencipu ya kamu wa benze. Ziri mengu mitani.
manamin ada pinakurang do. Wano ba manamin na ujapan? Heri na baraka. Marhaba. Sanjo na nawakatuwe ma. Kaja ka sa yawo. Zeshukuran na tekele sa yawo. Marhaba, marhaba. Mana saja usaha aku lekat tetap mahalaji. Kau aisa waishia ha alhamdulillah mana saja. Mana saja usaha yang kau jodha mendai dalam usaha mahalaji. Mana saja wajah tuhmi aku lekat tetap mahalaji ha zirindra. Nenek dah orang lain, nenek jiran ni orang orang nombor nombor nombor.
Tumechana haba, tumechukulia, tumekana tamaa, tumekana njida, tumekana zimbuka. Zirubabani watu wa matakani zuru. Zirubabani no angiza weza baraka, wachone shonga, watono kutishia. Uweza baraka wati yonashoga uwana wawu maritamu watu umbariki uwengeze warege makamu warege mafa sirumanu haniza billahi maulana sirumanu haniza ze goliye goliye mungu goliye mpiti basi uweza baraka wati yonashoga wana washe wato yabo Nada mza tekipa mungura ununu mpima mwona jema mkana zidange mamushina jema wawaza Nemna mle mafa sujai wa mista wani Nasita kutuba kwa ya kwa ya uro Luwana wita naraka uwa mtina kwa samba umata kwa samba umawotu pia wana umaduka sila mtani Sanani wahe Mbemuza baraka utina chonga Ya haya mzahuta mawara Mwana mbaya mana wei Mwana wawo wana wanyo Naono wana uta baraka wawo Naono wazaze wationa chonga wawo Matamisenda kila hiyo mbali ya wana haya ujamaa Matamu sajina jafari Mbazani ilumuta Nana hodawa mihanduza mkaya Mkaya roda honi mka nafasi hoda honi kwezi Yo wanduza katamu wa mlozi Ye ihunga nito honga nazi mirisa zenazi Uhanduze mabana Uhahonga wana Uhahonga baraka Uhanduza ya haya turu na dunia Uhanduza haya wawara turu Fahari Abuki wana mkaya Zekamina bini ya naho, ema lahumai ya mzaya, ema jani ya mzaya. Hazaba ni masyadi ya fuguni, hazaba naweza zuhamba fuguni, hazaba naweza zuhamba fuguni. Mwaka mchugudia, yele hoshidono weza juzo, yele ya bate juzo na mama. Yote na mwini mweza pendelea, ya bakura niri mwanzao, yele hadono ni amini bini jeshi mwana hangu, mwana wamina, wamini daho. Owe nyaru, nyohani za wanu. Uhanduza wanza zikeba, uhanduza wanza zohamba, uhanduza wanza zofanya. Baika tika zingi za hamba, chone mana haba, ne shukura, ne zenge mazinu kazikyo njeza, kazikyo ubariki, au kazirikende rihundwe mafuna, rihundwe tamaya, rihundwe mmiya, rihundwe dunu, rihundwe niaima, nedo zitaka nifanya uja nungoza dunia. Mwama haka, uwana mwaza kara kawafuni, uwana mangarwana, Wa kubaniya ndo kwa mahadadi wa emarengo kwa mahadadi wa ukisa wa zohamba wa zorena mahadadi wa dini wa dunia. Karena ushindari mibeze kuzahako kwa mahadadi, karena ushindari mibe zinubuzahaho. Shaka kyo sana, alineshe marahaba, shukurie, nirene mbani wa juhaba ni wa doreda, nishukurie, nibesha marahaba.
Tika na tamana wanyaru membeza minano au kawao. Wauko anashoka, wauko anaramo, wauko anekeza nigoi. Wawotoka nyumri ya nikami aji, aji ya mbisi na mumi aji ya mchindi ya yo. Umroja anna mawarandaru ukana sida. Bahi mwana amina mzate wa amiri njini njeji. Adado paro abanda mwana kana tuparo kandai. Tiru mwamanu, no wana wenza baraka kwezi wana maria mahasani na na amina. Siri mwamanu no wana weza baraka wabani wamanu ni madamu saida wabida inzano mwamra mnanda mwamanu. Siri mwamanu no wana weza baraka wakumari damu. Wana chopi mwazizi wana chopi mwondo. Wakumuvani no wana chahide godiye. Wanika atufuna mwami na tuta mapesa za ima pesa rumiji ya ukurumayensi ya kumori hatu. Jeni wazumuwa weza baraka za nunguza maulide au wasikihari wa mbagia mana amina ujabanu kutengweni. Afume kwa miradu za mapesa pie waza uone kwa weza baraka kumbisa ureza mapesa haya. Mafaru. Mafaru. Jelebela ya mwenda baraka za namuza maulida ya awali shahara. Au fujama na negonjina daru la mapenda na jono waka. Shana wa ishirini jelebela. Mraya mwenda barako kina chonga alfu jana. Mraya. Akanzo mraya. Kumwana awu ya zinawe. Zibi jana. Alfu ishirini za mrambwani. Masa berada di tiga wakil, ada apa?
Thank you.